Number 80. Tupe moto wa uhai, tuimbe. Tupe moto wa uhai, uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa, kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Asante sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wimbo huo, na tunachukua fursa hii ili kwamba niwakaribishe kwa ajili ya kipindi cha jioni ya leo, kipindi cha mwisho, kipindi cha unabii wa Biblia. Tunapozidi kuangalia matukio ya mwisho duniani, tukilinganisha matukio ambayo yanamfanikia Ayubu. Tukaona ya kwamba matukio yaliyomfanyikia Ayubu ndio bado matukio hiyo kipindi cha duniani, na tukagundua kwamba mambo hayo yaliyofanyika kitambo yalifanyika kwa njia ya mifano ili kutuonya sisi tuliofikiwa na maisha ya zamani. Na kitabu kile cha Korintho wa kwanza 10 na mstari wa 11, maandiko akatuambia hivyo. Naomba usome ili tuombe kisha tuanze. Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 11, kuna mambo ambayo yalifanyika kwa njia ya mifano na yakaandikwa katika Biblia, si kama hadithi, yaliandikwa ili apate kutufundisha sisi. Na ndio maana Paulo anasema katika Timotheo wa pili 3:16 ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu nini makosa yao, na kwa kuadhimisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, apate kutenda kila tendo lilo jema. Wakorintho wa kwanza 10:11, maandiko yanasema, basi mambo haya yaliyowapata wao ndiyo kwa jinsi ya mfano yakaandikwa ili kutuonya sisi ndiyo tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Asante. Na ndio maana tukasoma Selected Messages Book 3 page 3-8 paragraph 1, ikatuambia never are we absent from the hand of who? God. God is our joy and our what? Our salvation. Alafu ikiendelea kutuambia kwamba each of the ancient prophets spoke less of their time that their prophecy may be in force for us. Kwa hivyo manabii wa kitambo walizungumza machache kuhusiana wakati wao, na ili kwamba unabii wao utimie wakati wetu, na hivyo wakati wao walizungumza machache, lakini yaliyoandikwa na manabii yalikuwa sana sana yanalenga kipindi cha duniani. Na hivyo ningependa tuombe ili tuweze kuzidi kuangalia mambo yaliyofanyikia Ayubu na watoto wake, yanahusiana kipindi cha duniani na historia ndio inapenda kufungwa
Mungu anataka kuwe na watu ambao wanafanana na Ayubu na asiwe na watu ambao wanafanana na watoto wa Ayubu. Lakini kutakuwa na makundi mawili. Hata ingawa Mungu anataka watu ambao watakaa kama Ayubu, baada kutakuwa na makundi mangapi? Mawili. Watu watakaofanana na Ayubu na wale ambao watafanana na watoto wa Ayubu. Tunaomba. Baba yetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako lenye uzima. Bwana, umetupa nafasi na ili kwamba tuzidi kuangalia matukio ya mwisho duniani kama ulivyoweka katika neno lako, na matukio yaliyomtukia Ayubu ndio matukio yetu. Bwana, tusaidie kutengeneza tabia kama Ayubu tunapozidi kuelewa mambo haya na tunapozidi kuangalia matukio haya. Neema yako itutoshe tunapoanza hadi tamati, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Basi wapendwa, tunazidi kuangalia, tukaangalia kitabu cha Ayubu na tukaanza Ayubu 1. Sasa naomba nipe Ayubu 1 mstari wa 13. Tulikuwa tumeanza kuangalia tukio la kwanza. Jana tuliangalia tukio la kwanza. Leo nataka kumalizia kidogo kuhusu tukio la kwanza, kisha niingie tukio la pili ambapo pia tutamalizia kesho. Msomaji, Ufunuo kitabu cha Ayubu 1:13. Ilimtukia siku moja au wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa. Wana wa Ayubu na binti za Ayubu walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Endelea. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima. Ndio, walikuwa wakilima. Ndio. Na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Soma. Mara Waseba. Atikina nani? Waseba. Waje tukio la kwanza tukaona linahusiana na Waseba, liitwa Sabiezi. Na hilo tukio lilipoinuka duniani ama lilipoinuka wakati wa Ayubu, liliinuka ili kumjaribu Ayubu. Malizia. Wakawashambulia. Ndio. Wakawachukua wakaenda nao. Soma. Naam, wamewaua au watumishi kwa makali ya upanga. Soma. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu ndio kukuletea habari. Kwa hivyo Ayubu anasema yaani yule alikuja kuripoti na kumwambia Ayubu, anamwambia mimi nimepona kukuletea habari. Kwa hivyo kuna mjumbe ambaye anasalia analeta habari. Naam. Hivyo wapendwa, tukaona tukio la kwanza ni tukio la Waseba. Tukaingia katika Biblia, tukagundua Waseba tukagundua ni wana wa Ibrahimu kupitia masuria, na tukaona Waseba ni watoto wa Sheba waliotokana na Ketura, na tukagundua kwamba wanaitwa wana wa mashariki, wanafanishwa pia na nini? Na nzige. Tukasoma kitabu gani? Tukasoma katika kitabu ni kile cha Waamuzi 7 na mstari wa 12. Tukasoma kitabu cha Mwanzo 25 na mstari wake wa kwanza. Tukasoma Mwanzo 25:6. Tukasoma Mwanzo 25 na mstari wa 12 mpaka 13. Tukaona wana wa Ketura na wana wa Agar waliozaliwa Ibrahimu, wakawa wanaitwa wana wa mashariki na wanafanishwa na nini? Na nzige. Tukawaangalia kwa undani na tukajiuliza hawa ni kina nani ambao wanaitwa wana wa mashariki? Wana wa mashariki na pia wanafanishwa na nini? Na nzige. Na pia kama wanafanishwa na nzige, tukaona pia wanafanishwa na nini? Na punda mwitu ama punda milia. Tukasoma kitabu cha Mwanzo 16 mstari wake wa 11 mpaka 12. Na tukielewa punda milia ama punda mwitu wanakaa wapi? Jangwani. Tukaelewa kwamba wanakaa jangwani, tukagundua hivyo. Na tulipoelewa ya kwamba wanapatikana jangwani, wapendwa, tukawa ya kwamba baada ya kusoma katika kitabu cha Ayubu 39 na mstari wa 5, tukielewa kwamba wanapopatikana jangwani punda mwitu, tukasoma pia Yeremia 3:2, tukaona Waarabu wanapatikana wapi? Jangwani. Kwa hivyo tukaona hawa ni kina nani? Ni Waarabu. Tukagundua ni Waarabu ndio wanapatikana jangwani. Tukasoma Ufunuo 9. Naweza rudia kidogo ili tukumbusha wale ambao labda hapo jana, wale ambao walikuwa jana tuwakumbushe kidogo tu, alafu nisome chache kuhusiana
na tukio la wasema, tukio la wana wa mashariki. Ipi habari msomaji? Kitabu cha Ufunuo 9 na mstari wa 7. Tukaona hao nzige wanafananaje? Ipi habari? Na maumbu ya hao nzige ndiyo yalikuwa kama farasi. Maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita. Soma. Na juu ya vichwa vyao kama taji. Na juu ya vichwa vyao ni kama taji mfano wa dhahabu. Soma. Na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Ni wanadamu wa kawaida. Ila kusoma. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake. Na nywele zao ni kama nywele za wanawake. Kwa hivyo hao watu wako na nywele kama nywele za nini? Za wanawake. Na ni kama wapanda farasi walioko tayari kwa nini? Kwa vita. Kwa vita. Kwa hivyo hawa ni watu wa vita. Ila kusoma. Inaendelea kusema. Ndiyo. Na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Soma. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma. Soma. Na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari. Ilikuwa ni kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Na ni kama farasi wanaenda kazi wapi? Vitani. Vitani, wanaenda kwa haraka vitani. Kwa hiyo hawa ni watu wa vita. Somaji. Na tukagundua hawa nzige ama hawa ambao wanafanishwa na nzige, tukaona ya kwamba ni watu wa vita. Wanapoinuka duniani tunaona ya kwamba wanaleta mapigo, yaani ni mapigo pia kivyao. Ufunuo 9:20 maandiko yanasema, Ufunuo 9 na mstari wa 20 maandiko yanatuambia kwamba ni mapigo. Hawa nzige ni mapigo. Ipi andiko? Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao. Kwa hiyo Mungu anapoleta hawa nzige kama mapigo, watu wanahitajika watubie kazi za matendo yao. Wanahitaji kutubia kazi ya mikono yao. Wanahitaji kutubu kutokana na matendo mabaya ya kusoma. Hata wasiwasujudie mashetani, ili waachane ibada za kishetani na sanamu za dhahabu, na waachane ibada za sanamu na za fedha na za shaba, ndiyo, na za mawe na za miti. Ndiyo, asante. Na ndio maana hawezi kushambulia watu walio katika ibada ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo wale ambao katika ibada za kishetani ndio wanashambulia na wao. Ndio maana tukasoma Ufunuo 9 mstari wa 4 ikatuambia kwamba wanashambulia kina nani? Msomaji kwa haraka tu. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi. Wakaambiwa wanaposhambulia wasidhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, yaani majani mabichi na kitu chochote kilicho kibichi, twende, wala mtu wowote, ndiyo, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu. Wapi? Katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo waliambiwa wasishambulie watu walio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo wapendwa, wanapoambiwa washambulie, wanaambiwa sijaribu kugusa watu walio na muhuri wa nani? Na Mungu. Wasiguze mti wowote ulio mbichi, wala majani mabichi, wala kitu chochote kilicho kibichi. Kwa nini? Kwani kilicho kibichi nini? Yeremia 17 nipe 7 barikiwa. Yeremia 17 nipe mstari wa 6. Maandiko yanasema, inasema maana atakuwa kama fukara nyikani. Nipe, unasoma mstari ngapi? Sawa. Nipe mstari wa 7 msomaji. Amebarikiwa mtu yule. Hiyo ndio nataka. Maandiko yanasema amebarikiwa. Tunasoma Yeremia 17 na mstari wake wa 7. Sizarudia. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, si yule ambaye anategemea wanadamu. Maana ukisoma hapo juu mstari wa ngapi? Wa 5. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea wanadamu na kufanya wanadamu kwa kinga yake. Amelaaniwa. Ndio maana watu wengi tunategemea wanadamu wenzetu badala ya kutegemea nani? Mungu. Sasa rudia andiko. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Ni amebarikiwa yule mtu ambaye anategemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Soma. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Anafanishwa na mtu anafanishwa na mti uliopandwa kando ya nini? Ya maji. Soma. Uenezao mizizi yake karibu na mto. Ndiyo. Hautaona hofu wakati wa hali ijapo. Angalia huo mti hautaona hofu, yaani hautahofia wakati wa hali ukija.
Watu wa Mungu hatahofia. Yaani wanafanishwa na mti ambao utahofia. Au utahofia bila kusoma. Bali jani lake litakuwa bichi. Litakuwa bichi. Si waliamua siguze kitu chochote kilicho bichi. Naam. Kwa hiyo waliamua siguze watu wa Mungu ambao wanamtegemea na wanamtumainia Mungu. Bila kusoma. Inaendelea kusema wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Ndio. Wala hautaacha kuzaa matunda. Asante. Kwa hiyo hao ni watu wa Mungu wanazaa matunda yake, matunda ya pasayo toba. Msomaji? Naam. Na ukisoma Zaburi 1:1 ili nikuonyeshe kweli manabii wote wanazungumza lugha moja ya kwamba wakati wanazungumzia miti, kitu kibichi, bali wanasema ni watu wa Mungu wanaotegemea Mungu, wanaokubaliana na sheria za Mungu. Ndio habari. Mtu yule asiyekwenda, yani amebarikiwa. Mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Twende. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Hakusimama katika njia ya wakosaji. Wala hakuketi barazani pamoja mizaa. Hakuketi barazani kwa watu ambao wako na mizaa. Endelea. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo. Anapendezwa na sheria ya Bwana. Hata anafanya nini? Anapendezwa na sheria ya Bwana. Malizia. Na sheria yake, sheria ya Bwana, haitafakari mchana na usiku. Uitafakari mchana na usiku. Uitafakari sheria ya Bwana mchana na nini? Na usiku. Malizia. Kwani anafanishwa na nini? Endelea kusoma. Naye atakuwa kama mti uliopandwa. Unasikia? Kuna mtu ambaye anatafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, na akai katika vikao vya waovu na watu ambao wako na mizaa. Wanasema anafanishwa na mti uliopandwa wapi? Kando kando ya vijito vya maji. Soma. Uzao matunda yake kwa majira yake. Unazaa matunda kwa majira yake. Endelea. Wala jani lake alinyauki. Yaani ni mbichi, jani lake alinyauki, alikauki. Tulia. Si unaona waliambiwa wasiguze kina nani? Watu wa Mungu ambao wanatafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Na ndio maana waliambiwa wasijaribu kugusa mtu aliye na muhuri wa nani? Wa Mungu. Na jana tukaangalia watu walio na muhuri wa Mungu, tukasoma Isaya 8:16. Maandiko akatuambia ya kwamba ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wao. Kumbe sheria ya Mungu ndio muhuri wa Mungu kwa watu wake. Na tukagundua katika sheria ya Mungu ambayo inafaa kuwekwa katika sheria ya Mungu ambayo ndio muhuri wa Mungu inafaa kuwekwa wapi? Ukisoma Ibrania 8, usisome mtumishi, utasoma tu, wewe endelea na pino unafanya. Ibrania 8 na mstari wake wa 10. Maandiko yanasema Ibrania 8:10, wale wenye kuandika. Maandiko yanasema ya kwamba na hili ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na ndani ya mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Mungu anasema watu wake wanatambulikana kwa kuweka sheria zake ndani yao, ndani ya mioyo yao na katika katika vipaji na nyuso zao. Simuni unaweka katika kipaji. Katika nia na katika mioyo. Na Mungu anasema watakuwa watu wake na atakuwa Mungu wao. Kwa hiyo watu wa Mungu ni kina nani? Waibrania 4:9. Maandiko yanasema imesalia pumziko la Sabato kwa watu wa nani? Watu wa Mungu. Na ndio maana nikakuuliza, hawa umesikia wameshambulia watu wa Mungu? Umesikia wameshambulia kanisa la Sabato? Hawezi, maana Mungu mama maandiko yanasema hawafai kuwashambulia. Hawana shida na watu wa Mungu. Hawana shida na wao. Na hivyo tukaangalia, tukaona ya kwamba na hata ukisoma Ezekieli 20:20, maandiko yanasema zitakazeni Sabato zangu zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu na watu wa Mungu wa kweli wanatambulikana kitu ambacho kinaitwa Sabato. Wanatunza sheria za Mungu, wanazikubali, sio katika mioyo yao na ndani ya nia zao. Kama Mungu wa nani? Wa Mungu. Wanakubaliana Sabato ya Mungu. Ndio maana hawa hawezi kuguza wa Sabato. Huwezi kuanguza. Na ndio maana wakati Westgate iligongwa na wao, niwaulize swali. Kwani wa Sabato walikuwa wapi? Na hiyo siku ilikuwa siku gani? Siku ya Sabato.
Kama kuna msabato alipatikana huko, si msabato, yeye ni mkora. Maana alikuwa anakuja sabato ya nani? Ya Mungu. Alikuwa katika biashara zake siku ya sabato. Na tukoona hawa Ufunuo 9 mstari wa 3 ikatuambia wako na nguvu kama nguvu aliyo nayo nge wa nini? Wa nchi, yani scorpion. Wako na nguvu kama scorpion. Na tukoona scorpion ama nge ako na nguvu ya mkia. Wakati anauma anatumia mkia. Na tukaona anatumia nguvu ya mkia. Tukauliza mkia unasimamia nini? Tukasoma Isaya 9 mstari wa 15. Isaya 9:15 maandiko yakatuambia mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa na nabii afundisha uongo ndiye mkia. Tukauliza ni nani ambaye nabii afundisha uongo? Tukasoma Yohana wa kwanza 2:22. Yohana wa kwanza 2:22. Maandiko yakatuambia ya kwamba nani aliye mwongo ila yeye akadai kwamba Yesu ni nani? Ni Kristo. Yanayekana Baba na anakana pia nani? Anakana Mwana. Kwa hiyo tukaona ya kwamba si mwingine bali ni huyu ndiye anakana nani? Anakana Mwana, anakana Baba wa mbinguni na anakana Mwana. Anasema Mungu haiwezekani yawe na mwana. Unaona? Wanasema hivyo. Wanasema hivyo. Haiwezekani, wanasema hivyo. Kwa hiyo anatumia nguvu ya nabii ambaye anafundisha uongo. Wanatumia nguvu za huyu. Kwa hiyo wanapoenda duniani wanaenda na nguvu za nani? Za huyu nabii. Si wanaenda na nguvu za huyu? Naam. Wanaenda na nguvu za huyu. Na tukaona kumbe ni hawa ndio wanaoshambulia, wanaoinuka duniani na wanainuka kama mapigo. Maana kuna mapigo 7 ya mwisho. Kabla ya mapigo 7 ya mwisho kuna kuja mapigo yaliyo na neema ya kusaidia watu waamke ili wapate kufanya nini? Wapate kutubu. Lakini watu wataki kutubia dhambi zao. Wanataka kutubu katika nini? Katika dhambi. Kwa maana msomaji, tulipoona wanapoinuka duniani wanakuja na mapigo kama yanapokuja yanataka watu wanyenyekee na kuomba. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 7:13 mpaka 14 msomaji. Mambo ya Nyakati wa pili 7. Nipe 13 mpaka 14 usikie. Mahali kanasema ni Bwana. Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili 7 na mstari wake wa 13 mpaka 14. Kwa hiyo wanapoinuka duniani, Mungu anatafuta ili kwamba watu watubu. Kwa hiyo yanakuja na neema. Kwa hiyo kuna upendo pia ndani ya kwamba watu wanapogongwa na wao wanahitajika watu waamke na kuona ya kwamba wamesimamia kweli. Ipo habari. Nikizifunga mbingu isiwe mvua. Mungu anasema nikifunga mbingu sio mvua. Kwa hiyo Mungu ndiye anaweza kufunga mbingu sio mvua, na Mungu ndiye anaweza ruhusu mvua inyeshe. Hata mvua kiroho inaitwa mvua ya masika, mvua ya vuli na mvua ya masika. Endelea kusoma. Tena nikiamuru nzige kula nchi. Mungu anasema tena akiamuru nzige kula nchi. Kwa hiyo nani anaamuru nzige wale nchi? Mungu. Kama vile nzige wa kawaida wanainuka kula nchi, ndio Mungu pia anaashiria nzige wa kiroho. Naam. Kula nchi. Unaona? Naam. Tena ndiye anaamuru. Tena nzige wakitoka anaamuru nena toka nini? Hao nikiwapelekea watu wangu tauni. Kwa hiyo baada ya nzige analeta nini? Tauni. Tauni. Sasa tunazungumzia na tauni gani? Corona. Corona. Ndio kusoma kwa hiyo watu wanafaa kufanya nini? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wa Mungu ambao wanaitwa kwa jina la Mungu watajinyenyekesha, kama atanyenyekea na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, na wache njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Mungu anasema atasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Na ikiwa kumbe siku tu kwa vaccine itafanya tupone, hapana. Tunyenyekee, tuombe na tuachane na maovu. Lakini tunaanza kutafuta hekima yetu ya kuleta suluhu ambayo Mungu amekataa. Najua alipe Yeremia ambaye ilisoma 46:11. Unajua watu wasipomtii Mungu, bila shaka mambo itawakumba ambayo watazana nayo, na watajaribu kuleta hekima yao ambayo itawasaidia. Nipe habari. Panda uende
Gileadi, twende ukaitoe Zeri. soma. Binti bikira wa Misri, Ndio unatumia dawa nyingi bure tu, Mungu anasema watu wanatumia dawa nyingi bure tu, upate kupona kamwe. msaada unapatikana kwa Mungu. Amina. Haupatikani kwa hekima ya wanadamu. Ndio maana 3:18 Wakorintho wa kwanza 3:18, msaada upatikani kwa hekima ya wanadamu, unapatikana kwa Mungu. Kama wanadamu wanaweza kubali kunyenyekea na kuachana maovu na kumrudia Mungu na muombe Mungu, Mungu atawasikia kutoka mbinguni na ataponya nchi yao. Mungu anasema ndio habari. Mtu asijidanganye mwenyewe. Ndio Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima, kama mtu dunia hii atajiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, sawa, na hawe mpumbavu, ndio ili apate kuwa mwenye hekima. ndio Maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za hekima ya Mungu. dunia hii ni upuzi mbele za nani? Za Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 15 sikia vile uponyaji unakuja. 15:26. Kwa hiyo kama watu watatubu na kuachana na mienendo yao mbaya, unafikiria magonjwa kama tauni pestilence, unafikiria itaisha? Watu watajaribu kuleta hekima zao, lakini haitasaidia, watu watakufa. Ipo habari. Hofu na woga. Unasoma wapi? 15 kitabu cha Kutoka 26. Barikiwa. Inasema akawaambia, Ndio kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, Mungu anataka tusikie sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na tufanye yale ambayo yanaelekea mbele zake. Endelea. na kutega masikio usikie maagizo yake, Soma. na kuzishika amri zake. Ndio Nami sitatia juu yako maradhi yoyote ndio niliyowatia wa Misri, Mungu anasema hata tutia maradhi yote aliyowatia Misri. Endelea. kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Lakini vaksini inatuponya? La, Hapana, ni Bwana ndiye anatuponya. Ni Bwana ndiye anatuponya. Bwana Yesu asifiwe. amina. Tumtumaini na kumtegemea Bwana. Tukitegemea wanadamu tumelaaniwa. Tukitegemea Bwana tuko na mibaraka. Lakini watu wengi tumekataa baraka ya Bwana, tumeamua kutegemea wanadamu na hekima ya wanadamu ambayo ni upuzi mbele za Mungu. Mungu anasema, unaona? Lakini tukitambua hivyo ya kwamba tunahitaji kumtegemea Bwana, bila shaka Bwana ameahidi atatuponya. Na tuliposomewa kitabu cha Zaburi 113 usisome na mstari wa 3, maandiko yanatuambia kwamba Bwana ana uwezo wa kutusamehe dhambi zetu zote na kutuponya kutokana na magonjwa yetu yote. Kuna ugonjwa yenye Mungu hawezi kuponya, haiko. Lakini kwanza tutubu, tuungane dhambi zetu na kuziacha, na tunyenyekee mioyo yetu, tusiwe na kiburi na kujiinua. Mungu hivyo ndio anataka. Mungu anasema atasikia toka mbinguni na atatusamehe na atatuponya. Mungu anataka tusikize sauti yake, maagizo yake. Lakini tukikataa maagizo ya Bwana, unaona atatuponya kweli? Hata ushinde ukiomba namna gani na bado unaelekea katika njia ya haifai, unafikiria Mungu atakuponya? Unaomba unachoka bure. Na ndio maana unaona mikutano inaitwa watu wanaomba pamoja, lakini Mungu amekataa. Hiyo maombi ya watu hawana imani moja, lakini wanasema naomba Mungu mmoja. Bukani wanaitwa mikutano ya kuomba pamoja. Gani? Ndipo kitabu cha Wakorintho wa pili 6. Wakorintho wa pili 6 ndipo mstari wake ni ule wa 14. Teremka. Msifungiwe nile pamoja na wasioamini. Mungu anasema tusifungiwe nile pamoja na watu ambao hawajafanya nini? Wasioamini. Kwa jinsi isiyo sawa sawa. Kwa hiyo nikuulize swali. Inawezekana mtu ambaye haamini Yesu na mtu ambaye anaamini Yesu wakuja pamoja waombe? La hasha. Inawezekana? Haiwezekani. Malizia. Kwa maana kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Mungu anauliza urafiki unatoka wapi? Kati ya haki na nini? Na uasi. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kuna urafiki gani kati ya nuru na nini? Na giza. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Soma. Hao yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Niwaulize swali. Mtu ambaye aamini anahusiana wapi na mtu ambaye ameamini? Mtu ambaye hajaamini anahusiana gani pamoja na yule ambaye ameamini? Endelea. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Watu ambao wanaabudu sanamu wako na masanamu hata katika mahekalu yao, majengo ya ibada. Watatoana wapi na watu ambao wana ibada za sanamu? Kuna mahali watatoana? Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo inawezekana wewe katika ibada moja na maombi ya pamoja. Ndipo mstari wake ni wa 17. Barikiwa. 17. Hapo mahali kuna soma 6:17. Kwa hiyo, tokeni kati yao. Mungu anasema kwa hiyo, tokeni kati yao. Tokeni katikati ya watu kama hao. Twende Mkatengwe nao. Mungu anasema tukatengwe na wao. Msiguze kitu kilicho kichafu. Msikubali kugusa kitu kilicho kichafu. Endelea. Nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu. Nani mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Asante, barikiwa. Tulia pale. Kwa wapendwa, katika tukio na tukaona tukio ambalo linahusiana hawa, tukaona ni tukio ambalo Isaya alituambia, na tukasoma kitabu vya Ellen G. White, vitabu vya Roho Nabii vitatusaidia. Haya. Nenda pause kidogo. Ina pause. Inanga pause. Ina pause. Sawa. Nyimbo za Kristo. Nyimbo za Kristo. Mmoja watu wakuja wengi. Ni generator ama ni steam? Nyimbo za Kristo. Bado iko live na Kristo wane emayo